asanti. Mulembe mosi. Mulembe mosi. Mulega. Tuwe tanya si arere na tusalimia na poewa. Mimi tunaitwa Waititu baba yao, ambaye nilikuwa mjumbe huko Embakasi na Kabete, na pia nikakuwa gavana wa Kiambu. Na mimi vile wananiona, sisi ndio tulichagua UDA na mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Sisi ndio tulichagua serikali. Tukiwa pale mbele, najia kubwa sana. Na kabla niendelee, niambie mheshimiwa wangu Bwana Marende, pole sana. Lakini nimefurahi baba yako kama amezaa dume kama wewe. Pia yeye alikuwa dume, si ndio? Tumwambia aende salama, asalimiane huko mbele kwa Mwenyezi Mungu. Na vile mwingine amesema hapa, Sabula asiambie Mwenyezi Mungu, hapa shida duniani hii ya Kenya imezidi. Gharama ya maisha imezidi. Tunaelewana? Sisi vile tulikuwa tunachaguana, tulikuwa tumeambiwa vile vijana hustlers watasaidika. Sijui kama baba alisaidika. Mama mboga alikuwa ameambiwa vile mama mboga atafaidika, atakuwa akienda kwa shailo, atakuwa pesa ziko hapo hapo zimejaa. Watu ya boda boda walikuwa wameambiwa ataenda kwa shailo kutenda kukopa pesa. Hakuna tena kutumia title deed. Watapata pesa hivi ikiwa imejaa. Pesa mfukoni. Si mnakumbuka? Alafu watu ya kanisa hawa, watu wa kanisa, hata hawa walidanganywa kusema ukweli. Walimu pia si walidanganywa. Kuna kitu moja ambayo ilikuwa imesemekana na rais wetu, ambayo ndio inatuudhu sana sisi watu wa Mount Kenya. Kitu ya kwanza, hakutakuwa na extra judicial. Nyinyi mmesikia kwa rundika kila wakati, kuna kijana amepotea, kijana mwingine hajulikani yuko wapi, mwingine alikuwa abducted ya lumu akapotea. Kuja hii ya William Ruto, walikuwa wamesema haitaonekana. Mimi nataka niwaambie, sisi watu ya mlima mkituona, ambao ndio tulichagua hii serikali, sisi wote tumetoka kwa hiyo chama ya UDA. Sisi tumetoka kabisa kabisa kabisa. Tumejipanga wote, tumetoka wazee, wamama, wasichana wote na vijana na watoto wetu. Mnasikia? Na vile tumeona, kusema ukweli, vile Kibaki iliongozwa, ndio wananchi wote walifaidika. Na Kibaki waliongoza ya kwanza wakiwa na kijana wa Malwa. Si mnakumbuka? Ikaenda vizuri sana. Alafu zaidi ya vijana ambao walienda akibaki wakaungana na mheshimiwa huyu mnaona hapa, Vice President Mheshimiwa Steven Kalonzo Musyoka. Na sasa sisi tukiangalia bila kumekuwa na shida mingi na confusion kwa serikali saa hii. Ni umeona vile hospitali watu wanaumia. Si yale yale yalikuwa mzuri sana. Wameleta mambo mengine sijui ni sasa sijui ni sisi. Hata watu wajui ni nini. Watu wote wanalia. Silikusema kwa hiyo. Sisi tukiona bila kuna confusion mingi, tunaambia mheshimiwa Dr. Steven Kalonzo Musyoka, ile manifesto yenu na Kibaki, wewe itoe sasa urivaisi mzuri. 2027, mheshimiwa Steven Kalonzo Musyoka, wakiwa wameshikana na Eugene Wamalwa hapa, hawa ndio watakuwa rais wa Kenya hii, waokoe nchi hii. Hapa mnasema namna gani? Mnakubaliana na sisi? Mtaungana na watu ya mlima? Waluya wetu mtaungana na sisi? Hebu niona kama mtaungana na sisi, tuchague mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa atuongoze. Tumekubaliana? Asanteni sana. Sisi sasa ni kutafuta marafiki mkituona hapa, kwa sababu tunataka tushikamane pamoja,
tuende baka mbele, si ndio? Mungu abariki sana. Na tuko pamoja. Asante sana baba yao. Unajua huyu baba yao alikuwa anarusha mawe mbali. Lakini iko watu hapa wanarusha mawe kuliko yeye. Mumesikia vile wamesema, lakini wakati wa kampeni sisi tulikuwa tunawaambia hao watu wanawadanganya. Si mmeona wamejitokoza wanasema wazi wazi? Sasa wacha wakule kiburi yao, si ndio? Haya. Sasa wacha nimuite sasa Mheshimiwa Jeremia Kioni. Jeremia Kioni, Secretary General wa Jubilee, aje, alafu Wamalwa atamfuata. Wana Jubilee, Kioni kuja. Najua mimi ni party leader wa ODM. Sasa Mheshimiwa Maungu amevata protocol, sababu mimi ndio nafaa nikaribishe party leaders wenzangu. Mheshimiwa Kioni. Do me a favor, after umemaliza, niitie wa mic. Niite party leader. Hello. Mrembe. Mimi najua ile nyingine. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe mia. Amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Langu ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa nafasi ya kuja hapa kusema pole kwa rafiki yetu wa karibu. Rafiki ambaye katika maisha yetu ya siasa amechangia pakubwa. Kama vile Mheshimiwa Speaker Marede alisema, ni kweli tulikuwa na yeye kule bugeni. Mimi nilipofika bugeni pia baadaye akakuwa speaker, na yeye kusema ukweli tangu wakati wake hatujaona speaker ambaye anaelewa mambo ya bunge kumuliko. Hatujakuwa na speaker ambaye ameilinda bunge kuhakikisha kwamba haijatekwa nyara na executive. Hatujakuwa na bunge tangu wadogo ambaye wabunge wanaheshimika kama vile walikuwa wakiheshimika nyakati zake. Sijui wakati wake kama ni kweli, lakini wakati huu mimi nasikia kuna choo mingi, mikutano mingi inafanyika kwa choo, sio kule kwa chemba. Wakati yake ungesikika umefika pale kama pale ulikuwa umeenda nyumbani. Ilikuwa order, bwana Kioni. Kwa hivyo Mheshimiwa Speaker, tumekuja kusema pole kwako.